wakati Wakikuyu na Wajaluo wanaungana tunashinda. Hiyo ni kweli ama ni uongo? Mnataka tushinde, mnataka tuanguke? Tushinde ama tuanguke? Ni wangapi mnakubaliana na mimi tuwe na Mandela moment? Unaijua? Mimi niko hapo. Asante Maina, asante watu wa Nyandarua. Nyandarua kawa na Kimemia. Sorry. My neighbor ni Jeye Mkariuki. Huko Nairobi. Jeye Mkariuki. Yeye ndiye aliitia baba yangu shamba next to him. Alright? That's why we're talking to Nyandarua. Mnamudinkana? Yeah. My neighbor, no, it is my father. Ni Darika na 1969. Nyandarua, you have a special place for us. Governor Kimemia, keep up the good work. Na ya kaini tukaya ebuha, kaini te ebuha wakago ukukara adoreka. Ati... Mudega ate ya? Kibira Nyandarua tia mundu. Aha. Tua atiriri. Kaki elu. No way we can get out of here. What we can.